nitakupenda mpaka wakati sisi wenyewe tutawachana tukienda kaburini wengine. Kwa hivyo utanipea tena round moja ama utaongezako? Hiyo. Yes sir. Ongea na mke wako. Hello, hello baby, hi darling. Morning. Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Mimi nilikuwa nakuomba hivi. Amesha kata simu, acha kuomba. Please enter the number you wish to call and then sasa, press the pound key. Unapendana, mnataka mrudiane ama nini ama mnachezeana? Huyo mrembo. Eh. Hey. Tulikuwa tunapendana. Mhm. Tulikuwa tunapendana. Mhm. Na yeye mwenyewe akaamua kubeba vitu akaenda kwao. Mhm. Alibeba kila kitu sufuria. Mhm. Akaenda. Mhm. Sasa mimi kutoka kazi. Mhm. Kuzio kwa nyumba naona ni kiwanja. Mambo ya mahusiano unapeleka polepole bwana Isaac eh? Ndio. Na anajua wewe umelelewa kijeshi, wewe ni mtu wa njia moja. Unajua jeshi wanasemanga ni njia moja. Yes. Kama ni nini? Lakini unajua ni mambo ya mahusiano lazima utulize roho kidogo ndugu yangu bwana. Eh, wanasemanga single file, moving na single file. Atinaitwa moving na single file. Single file. Unajua sasa kabla hata tuanze kusoma katiba. Ndio. Alikuwa na hizo chocha ananiambia, "Oh leo nakuhurumia na hukumu." Nikamuuliza, "Unanihurumia nini?" Akasema, "Umaipambana na katiba mpya wewe." Nikasema, "Tutapambana nayo punda kufe lakini mzigo ufike." Kabisa. So daktari, kwa ile shamra shamra mimi kukuja mara moja hivi tu kuingia kwa katiba mpya hivi, mimi nasikia tu chuliu. Sawa tu basi. Eh. Yeah. Sawa. Sasa umeamua aje? Utanitafuta. Eh? Utanitafuta. Ah, mimi sitakutafuta. Mm. Na mbona umepeleka kile jambo? Nimekaa wanisaidie. Wakusaidie aje? Warudishe mahusiano kati yangu na wewe. Wacha nifikirie ndakupea jibu. Wewe. Ngojeni kidogo. Unajua mnanichekesha sana. Wewe Joanne na nani? Na Dismas. Wewe Dismas. Yes. Unasema tu mrembo alikusumbua mkaachana eh? Eh. Sasa amerudi ukamwambia umtaki. Eh. Tumalizie masi, kwa hivyo usianze kesi nyingine tena. Kimo. Mhm. Yes. Mimi nimekaa chini nimerealize sawa kari rudi kwa nyumba, lakini usinipige tena. Kama nimekukosea tu, jaribu tu kae chini uniongeleshe kuliko kunipiga. Juu mimi ni last boy kwetu, wasipigwangi.